Maaskari wenye tumeletewa hapa wametutesa muda mrefu. Biashara ya hapa kwetu imetoroka kwa sababu yao. Wanatupigia watu, wanatupora mali, wanatuua. Tulikuwa tunataka kwamba serikali yote yenye imeletwa Ntimaru, kuanzia kwa OCS mpaka hao watu wengine wa chini wapotee. Kitu kingine. Sisi tunapofanya maandamano tunaruhusiwa na katiba. Hatutaki OCBD, hatutaki mtu yote kutuzuia kutupigia marisasi. Tunataka tuandamane na tutaandamana kuanzia leo, kesho, kesho kutwa, mtondo, mtondogo mpaka siku atakapo. Hatutakubali. Chenye tunataka ni kwamba hata kama tunaandamana askari watoke watupatie security, sio kutupigia risasi. Life pures will not be allowed to demonstrators and will not allow this. Kwa maneno mengine ni kwamba OCBD tunataka tumsafu na petition. We have a petition to the OCBD, the county commander, the DCC, tunawasafu na petition. Na petition yetu ni kwamba hatutaki watu wa Ntimaru wanyanyasike na maaskari wenye tunakata ushuru. Kwa hivi vitu ambavyo vinaendelea hapa Ntimaru, sisi kama wananchi tumechoka. Na sisi kama vijana na wafanyabiashara wote wa Ntimaru tunasema yego na maskari wake wote watolewe. Alafu pia kitu ya pili, pesa ambazo wametoa wananchi wetu wafanyabiashara warudishiwe, na hata pikipiki zetu ambazo ziko pale ndani zitoke, ziletwe bodaboda wetu wafanye kazi. Tunaandamana kwa sababu ya polisi kutotenda haki Ntimaru. Kwa sababu kitu ambacho imefanya tumeandamana leo, walishika wafanyi biashara kwa sababu ati wanauza ng'ombe. Wale wafanyi biashara walioshikwa, tulitaka kujua kwamba hao wafanyi biashara waliposhikwa kama walikuwa na makosa, kwa nini hawakupelekwa pale kotini? Swali la pili ambalo ninauliza mimi, na kama walikuwa na makosa, walifaa kutendewa ile haki ya kutandikwa vile? Kwa nini